kutoka pembe zote za dunia. Ini Sam TV. Bintiye kinara wa vuguvugu la Azimio Moja wa Kenya Raila Odinga anayeitwa Winnie Odinga amewataka wafuasi wa babake pamoja na muungano mzima wa Azimio Moja wa Kenya kujumuika katika maandamano ya amani nchi nzima katika kaunti zote. Katika chapisho lake katika ukurasa wake wa Facebook alisi Jumamosi ya tarehe 3 Septemba, chapisho ambalo liliweza kufutwa kutokana na kashifu kutoka kwa Wakenya, Winnie alidokeza maandamano hayo yatakuwa ya amani katika miji yote hapa nchini Kenya. Chapisho la Winnie Odinga lilionyesha maandamano hayo yataambatana na uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu ombi la kubatilisha matokeo ya urais ambalo babake aliwasilisha kuomba mahakama kuweza kutupilia ushindi wa Daktari William Samoei Ruto mbali. Maandamano hayo ya nchi nzima yalikusudiwa kuheshimu msukumo wao wa kudai haki iweze kutendeka. Jumatatu hii wafuasi wote wa Azimio Moja wanaalikwa kwenye maandamano ya amani hadi katikati mwa miji yote. Kwa heshima, safari yetu kuu itakuwa ya kushinikiza haki iweze kutendeka. Taarifa hiyo ama chapisho hilo liliweza kusoma. Kama ilivyoripotiwa hapo awali, kiongozi wa chama cha NAK Kenya Bi Martha Karua pamoja na mpeperushaji bendera wa Azimio Moja nchini ya Raila Odinga wanatazamiwa kudumisha amani bila kujali uamuzi ambalo jopo la majaji saba litatoa siku ya Jumatatu. Pia Martha Karua alikabiliana vikali na William Ruto kwa kila alichokitaja kama kutoheshimu sheria ya nchi yetu. Ni bahati mbaya sana kwa kiongozi yeyote aliyewania kuongoza nchi hii, aswa kwa mtu ambaye ni naibu rais kwa serikali inayoondoka, kufunja sheria za taifa yetu tukufu, aliongeza Bi Martha Karua. Karua alikuwa akirejelea hatua ya William Ruto kuonya kuwa viongozi kutoka kwa mrengo wa Azimio Moja na kuwashinikiza ama kuwashauri kujiunga kwenye mrengo wake wa Kenya Kwanza. Vyama vyetu ambavyo vilijiunga nasi vikaunda Azimio Moja vilitia sahihi kwamba vivita kubaliana kufanya kazi nasi, hivyo viongozi wengine kupita kutoka kando na kuweza kuwanunua inakiuka sheria za kikatiba ya nchi yetu, Karua aliweza kufoka. Mnamo Jumanne ya Agosti 19 Raila Odinga aliyatupilia mbali matokeo ya urais yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya Wafula Chebukati. Na katika matokeo hayo bwana Chebukati alimuidhinisha bwana Ruto kuwa ni rais mteule wa Kenya baada ya kunyakua kura milioni 7.1 ambayo ni asilimia 50.47, huku Raila Odinga akipata kura milioni 6.9 akiwakilisha asilimia 48 ya kura zilizoweza kujumulishwa. Raila aliyapinga matokeo hayo kwa kusema atapita mifumo yote ya kisheria kutafuta haki mahakamani inayotakiwa na katiba ya Kenya. Na matokeo ya upingaji ushindi wa Daktari Ruto yatatolewa na Jaji Mkuu Martha Koome mnamo siku ya Jumatatu tarehe 5 Septemba baada ya kusoma na kusikiza ushahidi kutoka pande zote mbili za Azimio Moja pamoja na Kenya Kwanza. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV.